geldi bak. Kwanza hii gari yako haina ngoma. Tena mtosa. Unaigosa kwishi. TSC number. Teacher Service Commission. Good boy. Na ya TSC na. Ikiangua shauri zako hiyo nipata. Wale baba atakazoeleza. Usipoteze tu. Kwanza isio kutupoteza. Hii ya Kilimanjaro. يا حمومي بغني صوتي قلبي طير شباتا So guys we are at Arabian cuisine habari ndio hiyo twala nini mandi we are up for mandi I hope you get some peace Shabata. Out maybe join Shabata. Us join us join us join us But why are you kissing me? Oh, hey guys, we're back and we're full. Oh my god, woo! That was some nice Arab shit. Wait, 20 seconds, sasa mimi nishashiba nitakwenza nkulala. Wewe kazi yako kuonyesha magan tu. Ushamalizia kama mbaya. It's a holiday again. Inalipunda Africa.
Africana, wewe. We. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. I've been fucking hoes and popping pillies, man.